Mungu ni nani, niliwapata. Tuambie uliwapataje? Mimi siku moja nilikuwa nimeketi kwa kiti kwa nyumba yangu. Nimeketi hivi. Nilikuwa kama nimeota. Nilikuwa kama kwa ndoto. Nikaona hiyo ndoto inanipeleka mahali kulikuwa na miti mbili. Katikati yao kuna watu wawili lakini hawa watu nawajua. Lakini kwa ndoto sikuwa naona ni nani. Mimi tu niliamuka. Mahali tu nilielezewa nikaenda tu nikawapata hapo. Wakifanya nini? Wakiwa wanashikashikana. Kwa miti? Sasa nje? Kulikuwa ati around saa moja saa jioni. Huyo mrembo juu ni yeye aliniona wa kwanza, yeye akatoroka. Alikuwa anakujua? Si tulikuwa tumemwajiri kuuza kilabu. Alikuwa mtu wa kazi. Tulikuwa tumemwajiri kuuza kilabu. Haya, akaniona yeye akatoroka. Nikauliza mzee wangu, si kitu nilikuwa nimekuuliza siku ya kwanza ukaniambia ati ni uongo. Akaniambia hata sijui kenye mimi kinansikanga. Mimi tu nikimwangalia tu nikimuona hivi nasikia tu kumpenda. Hiyo ndio kitu yenye aliniambia. Sasa tukiwa hivyo, mimi sikujua hiyo mambo ni nini. Yeye alinifuza. Tuambie. Yeye alinifuza. Uliingia kwa nyumba yake? Mimi nikaingia kwa nyumba yake. Kaniambia mimi sijui nakupenda, sijui nini. Mimi nikamwambia hiyo mambo unataka tufanye mimi sitaki kufanya. Mambo gani? Na ulikuwa unajua ni mambo gani? Mimi nilikuwa naelewa. Haya then akaniweka tu kwa box. Mimi nikapata mimba. Hapo ndio umefanya mambo. Hiyo ni siku ya kwanza. Kuna mtoto hapa kwa 14 hajui kwa kijana nini inafanywa. Tueleze nini alikufanyia huyu kijana. Alinipembeleza mpaka nikalala na yeye. Nikalala na yeye kwa kitanda na mimi nikapata ball. Wakati mimi nilijua nimepata ball, sikuwa najua hiyo time sikujua ati nilipata ball. Nilienda nikaona around one month period yangu haikukunja. Wakati period yangu ilikataa kukuja, nikaulizia marafiki wengine wenye tulikuwa tunasoma na wao. Mimi sija receive. Wakaniuliza kwa nini. Nikaenda mimi nikauliza mwalimu wangu. Nilimuuliza alikuwa anaitwa Mrs. Donyo. Nikamuuliza mwalimu sasa kunaenda. Yaani huyo mwalimu alikuwa mzuri sana. Tulikuwa tunampenda sana. Kumbe wewe ulikuwa umefungua sava. Karibu sana kwenye show. Hii ni Bob Shakwila Show. Pengine utuambie kwa majina ni nani? Kwa majina ni Purity Wanjiru Mwangi. Purity Wanjiru Mwangi. Purity Wanjiru Mwangi, karibu na asante sana kwa hatua jasiri ambayo umechukua kuja leo hapa kutueleza story yako ya maisha na mama ambao umepitia, si ndio? Wewe ni jemedari wa story yako mwenyewe. Ningependa basi tuanze ndiposa mtu aweze kuelewa kinagaubaga na moja kwa moja. Karibu sana. Mimi Purity Wanjiru Mwangi nililelewa kama watoto wengine. Na nikapelekwa shule na wazazi wangu. Sikusoma sana, nilifika class 5. Mimi nikashindwa na maisha ya shule. Hiyo wakati shule ilikuwa inalipwa. Mamangu hakuwa na pesa ya kunilipia school fees. Mimi maisha nikaona imenigeuka. Maisha ikakuwa ngumu. Kufukuzwa karo kila wakati. Kila wakati mimi nafukuzwa. Sometimes hata unaenda shule, hauna funds. Unaenda unashida jama, unapewa chakula na watoto wengine. Kutoka hapo mimi nikaanza kusaidia mama yangu kulima, vibarua hivi. Tukang'ang'ana tu mimi nikapatana na kijana mmoja. Akanieka box. Aje, mlipa huko class 5 box. Miaka ngapi hivi? Nilikuwa na around 14. 14 years. Ukaekwa box. Tuambie ilikuwaje? Kuna msichana huku nje anakatiwa ni mdogo, hajui wazazi watafurahi hata kuonesha watoto wao waambie wewe chunga. Tuambie mlianzanaje? Huyo kijana, hiyo wakati kwetu tulikuwa tunaendea maji huko mtoni. Tulikuwa tu tunapelekana na kwetu na mahali mto iko ni bari. Sasa
Wakati mimi naenda huko mtoni namkuta ameketi pahali kwa barabara. Ananisalimia, ananiambia hai mrembo, na mimi nasalimika. Tukaenda, akanifuata, tukaenda huko kwa maji, tukachota, tukaleta, akanibebea hiyo maji na baiskeli mpaka kwetu. Wow. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hivi. Mapenzi. Sasa siku moja mimi mamangu alinituma kwa kisiagi niende nikalete unga ya kupika ugali. Wakati mimi nilienda, kwenye nilikuwa nimetumwa na mama yangu nikaendea mahindi, huyo kijana nilimkuta tu huko. Wakati nilimkuta huko akanibebea hiyo mahindi, tukapeleka kwa kisiagi, tukaleta unga, tukapeleka kwetu, then akaniambia tuende nimshindikishe. Nikaenda nikamsindikisha mpaka kwake. Sasa tukiwa hivyo, mimi sikujua hiyo mambo ni nini. Yeye alinifusa. Tuambie. Yeye alinifusa. Uliingia kwa nyumba yake. Mimi nikaingia kwa nyumba yake. Kaniambia mimi sijui nakupenda, sijui nini. Mimi nikamwambia hiyo mambo unataka tufanye mimi sitaki kufanya. Mambo gani? Na ulikuwa unajua ni mambo gani? Mimi nilikuwa naelewa. Haya, then akaniweka tu kwa box. Mimi nikapata mimba. Hapo ndio umefanya mambo. Hiyo ni siku ya kwanza. Kuna mtoto hapa kwa 14 hajui kwa kijana nini inafanywa. Tueleze nini alikufanyia huyu kijana. Alinipembeleza mpaka nikalala na yeye. Nikalala na yeye kwa kitanda na mimi nikapata ball. Wakati mimi nilijua nimepata ball, sikuwa najua hiyo time sikujua ati nilipata ball. Nilienda nikaona around one month period yangu haikukunja. Wakati period yangu ilikataa kukuja, nikaulizia marafiki wengine wenye tulikuwa tunasoma na wao. Mimi sija receive. Wakaniuliza kwa nini. Nikaenda mimi nikauliza mwalimu wangu. Nilimuuliza alikuwa anaitwa Mrs. Donyo. Nikamuuliza mwalimu sasa kunaenda. Yaani huyo mwalimu alikuwa mzuri sana. Tulikuwa tunampenda sana. Kumbe wewe ulikuwa umefungua sava. Kuna swala bado nataka uguzie tena. Swala la ile kwa kimombo tunaita early sex, ndio? Wasichana huku nje hawaelewi early sex ni nini. Hawajui hata maungo ya mwanaume, si ndio? Wewe pengine nataka utueleze kinagaubaga tena. Huyu kijana alikubembelezaje na mlifanya nini? Tueleze. Huyo kijana alinibembeleza sana. Juu hata alikuwa na kazi ngumu sana. Juu mimi sikuwa naenda na mwanaume siku ya kwanza mara nyingine. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Na tulisubuana. Tulisubuana sana. Hutaki kutoa nguo. Tulisubuana juu mimi naogopa. Na yeye ananiambia si baya, ni kitu mzuri, utasikia mtamu. Akanipembeleza. Mtaalamu unasikia kuna sukari pale. Mpaka mimi nikaingia box yake. Ulisikia hiyo sukari? Nilisikia lakini si nilitetea mambo. Alikukunja? Pole sana. So na maisha ilikuwa tamu at first. Haya sasa nikajua mimi nimepata mimba. Mimi mama yangu alikuwa mkali sana. Nikaelewa sasa juu nimepata mimba. Hukusikia kwanza aibu after mmefanya hili tendo ama ulienda nyumbani ukatulia tu? Si unajua kulikuwa mchana si usiku. Mimi nilienda nyumbani na nikafanya kazi yenye yote nilikuwa nimeelezewa. Na nikapika vizuri sana. After 1 month nasikia mimi ni mgonjwa, nasikia mimi sijui nini. Hivi kitu sijielewi, lakini mama yangu na yeye ni kama alichanuka. Watoto wamesikia sasa. Watoto wa 14 mnasikia mambo. Siku rahisi. Mama yangu amekaa kama amechanuka. Juu akipika kitu ama akiniambia nipike kitu, namuuliza ni mimi nitakaanga hiyo kitunguu. Akaanza sasa kama anataka kujua ni nini naendelea. At once akaniulizia, hii mwezi yote umereceive? Mimi nilimdanganya yeye. Nilimdanganya akaniuliza na pandi za kujikinga ulitoa wapi? Nikamdanganya mimi nilipewa na mwalimu shuleni. Nani alikuwa amekupatia? Hakuna, mbona sikureceive? Au umereceive juu ya ile mimba? Akaniuliza nikienda niulize mwalimu ataniambia hivyo. Nikamwambia ukienda ulizie mwalimu atakuambia hiyo ni ukweli. Akaniambia hiyo siku kulikuwa Friday. Akaniambia na wewe Monday tutaenda na wewe huko shule.
Sasa mimi hiyo kitu ikanipea uoga sana, juu ananiambia ataenda shule na ni uongo, nimemdanganya ati mwalimu amenipatia pants. Hii ni ngono mlifanya tu mara moja na ukapata hiyo mimba ama mlirudia tena? Hapana, tu kurudia. Hiyo tu mara moja? Pole. Hata sikujua mapenzi ni nini. Wala hata sikuwa nimekatiwa na mwanamume mwingine. Sawa, tuendelee. Haya. Mama sasa nikaona huyu mama sasa analeta fitina kwangu. Mimi sikumwambia kitu. Mandi yake niambia mimi niende shule. Sikuenda. Nilibeba bagi yangu nikaenda kwa aunti, hata nilienda na uniform. Nikaenda kwa aunti yangu. Akaniuliza umekuja huku kwa nini na uniform? Nikamwambia mimi aunti mimi ni mgonjwa na mama ananiambia niende shule na mimi ni mgonjwa. Aunti yangu alikuwa ananipenda. Akaniambia hebu kaa hapa lakini nitamwambia uko huku. Sister ya mama? Ya babangu. Wakati aunti alimpigia simu akamwambia niko huko. Akamwambia Piridia kwa huku. Hakuenda shule. Akamwambia hapana. Huyo mama alikuja. Akanikujia mpaka huko. Nikarudi kwetu. Mimi kurudi kwetu hii siku nyingine nikaona sasa, nikaambia yule kijana. Akamwambia kunaenda. Na yeye kijana akaniambia usiogope. Mimi nitakuoa. Aliniambia nitakuoa. Na mimi nikaona sasa wacha mimi niende kwao. Huyo kijana mamake na babake hawakuwako, walikuwa wamekaa town. Then nikaenda kwake mimi nikakaa. Alikuwa kama kijana wa miaka ngapi? Alikuwa tu around 15. Tulikuwa tunaachana na mwaka mmoja. Mnatoshana. Nyinyi wote ni watoto. But anakaa peke yake? Anakaa na shushu yake, alikuwa anakaa na shushu yake. Lakini ako na nyumba yake? Alikuwa amejengewa kanyumba kidogo hapo tu. Kanyumba yenye huku kwa Kikuyu inaitwa Kiumbu. Hapo ndio ulienda pia kukaa kwa Kiumbu? Mimi nikaenda huko kwao nikakaa. Nikakaa na yeye na nyanya yake. Nikakaa, nikazaa mtoto. Mtoto wa kwanza nilizaa 2022. Nikazaa mtoto, nikamlea. Tukiwa tu na yeye. Mpaka tukazaa mwingine. Sasa ni kama tu nikizaa tuliamua sasa kukaa. Na tukakaa kabisa. Lakini kulifika mahali hiyo boma ikakaa kama imeisha nikiwa na watoto 3. Aje, nini ilifanyika? Nikiwa na mtoto mmoja, huyu mzee alipata kazi huko Nairobi. Mahali kunaitwa huko Kariobangi. Ndio alipata kazi. Na akaniambia mimi wacha tu nimepata kazi. Juu huko nyumbani kwao tulikuwa tumeteseka sana. Kukura uende kimbarua, kila kitu bado ni mtoto. Na huyu bado ni mtoto. Tukaelewana na yeye na akaniambia wacha mimi niende kazi nitafute, na akaenda. Huko kutoka alienda huko Nairobi 2017. Ndio alienda Nairobi. Akakaa bado kazi yenye alikuwa ameenda ilikuwa kazi ya piecework. Kenye unatafuta ndio unalipwa. Tukakaa na mimi kutu huko nang'ang'ana na kibarua. Mimi niliachwa ushago. Na bado mimi nang'ang'ana tu na vibarua. Pilika mimi nikapata mtoto mwingine 2010. Nikapata mtoto na huyu tu mzee. Na huyo tu mzee. Nikapata mtoto kijana bado. Na lakini wakati nilipata hiyo mimba ya huyo mtoto kijana, alinisumbua sana huyo mzee. Alilete vuruko sana. Mimi sikuwa nataka mtoto mwingine. Miaka yangu si ya kulea watoto 2. Kwanza akaanza mateso. Mateso tena. Mateso tena, sasa ameanza mateso. Lakini mimi tu hata akinitesa tu nilikuwa tu navumilia. Juu nilikuwa na shida sasa niko na mtoto. Nimepata mimba ingine. Sasa hawa watoto nitawapeleka wapi? Mimi tu nikajikasa. Na tukakaa. Kutoka hapo, huyu mtoto Mungu ni kama alimleta na baraka zake. Mungu akatubadilishia maisha kutoka hapo. Mimi nilianza kazi ka Green Grocery. Nilitengeneza kabanda kidogo. Nilianza kazi na 900. 900. Ndio nilianza nayo kazi. Hiyo 900 Mungu akaibariki. Ikatoka kwa Green Grocery. Nikaweka sopu kubwa sana. Kutoka hapo hiyo sopu na yeye ikatoa kilabu. Hiyo kilabu ikatoa mapikipiki. Yaani maisha ikawa imechange. Na nikaona kweli Mungu ako uhai. Na mzee ako Nairobi.
ametoka sasa. Juu kazi imekuwa ni mingi, nikamwambia juu hii kazi yako unafanya ni piecework. Wewe fanya hivi, wewe kuja. Juu kwa hapo kwa kipanda pande nilikuwa na uza 40 pa kg sukuma, 30 kg spinach, 10 kg. Na nilikuwa napika githeri, napika mbosho. Hivi sasa nikaona hii kazi kwanza ni mingi, wacha nimwambie akuje. Ndio tuwe tunasaidia. Awe yeye anakaa huko kwa nduka na mimi niwe nakaa hapa kwa kipanda. Na akakubali akakuja. Akatoka Nairobi akakuja. Tukaendelea. Mimi nikamwambia tufanye hivi. Tuende kwa Equity Bank. Tu apply ka loan. Ndio ka loan tujue kitu kenye ingine tutafanya. Na tukaongea na yeye na tukasikizana. Akaenda huko akaambiwa apeleke Garanta. Garanta tulimtafuta tu kwa makutano, ni mzee mwingine sitamtaja jina kwa kamera. Huyo mzee na yeye akatusukuma sana. Akaenda akatusaidia hiyo loan tukapewa. Tukaanza process ya kuweka klabu. Na hiyo klabu naye Mungu akaibariki. Kazi ikakuwa ni mzuri kabisa. Kila siku naona tukienda kufanya hesabu tunakuanga na 20k 30k hivi. Kila siku mambo ikaanza sasa, tukaona sasa tukaanza mpango tujenge kabroti yetu juu kwao ni karibu na barabara. Ati kwa hiyo mpango mama yake msasi akasema hapana. Kitu kenye mtafanya saa hii kwanza tuende kwa huyo mrembo tuambie mama yake ni sisi tulichukua mtoto yao. Juu hakuwa wameenda kwetu. Tukapanga mpango tukaenda kwetu. Kuenda kwetu Rurashio, inaitwa Rurashio. Kuenda kwetu sasa kurudi mimi sijui kenye kiliendelea. Mambo ikageuka at once. Nini ilifanyika? Huyo mzee sasa akaanza mambo anaenda at one week hajarudi nyumbani. Akikuja sasiri atakuja itakuwa tu ni vita. Akasema mimi nataka mtoto, mimi nikapata mimba ya 3 sasa. Na huyo mzee ilikuwa ya 2016. Mimba ya 3. Hiyo mimba nililea na stress mingi sana. Juu kila wakati mimi hospitali. Nikienda nikiangaliwa mimi sina ugonjwa yoyote. Lakini wewe ni mgonjwa. Lakini mimi ni mgonjwa. Daktari mmoja akaniambia mama wacha nikuambie. Wacha stress juu wewe si mgonjwa. Ni stress zinakuumiza. Mimi nikaambia Mungu tuwe Mungu nipe nguvu ili mtoto mwenye nimebeba kwa tumbo yangu atoke kila mtu akae maisha yake. Kutoka hapo mambo ilichange kabisa ikachange kabisa. After umeomba? After kupata hii mimba. Mambo ilibadilika kabisa. Aje? Ilibadilika juu unaona sasa mimi wakati ni mgonjwa mimi siwezi enda kazi. Juu nikienda tu hapo naenda tu kulala. Na yeye hataki hivyo, huyu mzee hataki hivyo. Anaona kama mimi najifanya sitaki kazi. Haya atua kabla nizae mtoto mimi nikajua huyu mzee ako na mpango wa kando nje. Mimi nilikuwa nakuja naambiwa na watu tumewaacha mahali fulani. Mimi nilikuwa tu najitia nguvu nasema sitaki mtu aniambie. Mimi nataka siku moja tuanze niwapate. Na Mungu ni nani niliwapata. Tuambie uliwapataje? Mimi siku moja nilikuwa nimeketi kwa kiti kwa nyumba yangu. Nimeketi hivi. Nilikuwa kama nimeota. Nilikuwa kama kwa ndoto. Nikaona hiyo ndoto inanipeleka mahali kulikuwa na miti mbili. Katikati yao kuna watu wawili lakini hawa watu nawajua. Lakini kwa ndoto sikuwa naona ni nani. Mimi tu niliamuka. Mahali tu nilielezewa nikaenda tu nikawapata hapo. Wakifanya nini? Wakiwa wanashikashikana. Kwa miti? Sasa nje? Kulikuwa ati around saa 1 saa jioni. Huyo mrembo junior aliniona wa kwanza, yeye akatoroka. Alikuwa anakujua? Si tulikuwa tumemwajiri kuuza kilabu. Alikuwa mtu wa kazi. Tulikuwa tumemwajiri kuuza kilabu. Haya, akaniona yeye akatoroka. Nikauliza mzee wangu, si kitu nilikuwa nimekuuliza siku ya kwanza ukaniambia ati ni uongo. Akaniambia hata sijui kenye mimi kinansikanga. Mimi tu nikimwangalia tu nikimuona hivi nasikia tu kumpenda. Hiyo ndio kitu yenye aliniambia. Tukaongea hiyo kitu na ikaisha tukarudi kwa nyumba. Siku kadhaa
akakuja asubuhi yake akakuja. Akiwa na hasira mingi sana huyu mwanaume. Akaniambia mimi nataka pesa yenye uliokota kwa duka na kwa klabu yote nataka uwekelee hapa. Mimi nikaona juu sitaki nini furugu ama vita, mimi nikampatia pesa yake. Ati following day ndio nilienda kujifungua. Mimi nikampigia simu. Sina pesa, amebeba yote. Nikampigia simu nikamwambia sasa unajua mimi ni mgonjwa na pesa ulibeba yote. Akaniambia wacha nikuje. Alikuja. Akanitafutia kagari kengine kamsee mwingine. Akanipeleka hospitali na nikajifungua. Kujifungua kwenye nilijifungua kama leo, kesho nimepewa ruhusa. Hii siku ingine mimi nilijikuta niko ward. Sijui venye nilifanya, nikajikuta nilijisikia around saa 11 saa mchana. Nikamuuliza wakati niliamuka nikamkuta ameketi ameshika mtoto. Nikamuuliza nani alinileta huku? Akaniambia ulianguka ukitoka kuoga, nikakuchukua, nikakuleta huku. Nikamuuliza ni lini nilifanya? Akaniambia hata yeye hajui. Nikaadmitiwa. Nikakaa huko around wiki 2 huko hospitali. Around wiki 2 nikakaa huko. Ati kukaa huko daktari wakiniangalia ananiambia mimi sina ugonjwa yoyote. Hebu sasa wakakaa kama wananifanyia Cazoline. Daktari mmoja alikuwa anaitwa Nancy daktari alikuwa anaitwa Duta huko Karira nursing. Huyo mama alinisaidia sana na Mungu ambariki. Juu huyo mama aliniongeleza, akaniambia Purity Mbuchungu usiache hawa watoto wengine. Akaniuliza uko na watoto wengine? Nikamwambia niko na watoto 2 na aka 3. Na hawa watoto wote ni wa huyu mzee? Nikamwambia wote ni wa huyu mzee. Akaniambia Purity wewe jipe nguvu na unjikaze juu ukikataa kujikubali wewe utaenda. Akaniambia wewe huu mgonjwa ni stress sinakushika. Na sinakushika ukifikiria sana wewe unaanguka. Akaniongeleshea sana. Na akaniambia ujue kesho tutakupea ruhusa na sitaki urudi huku tena. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikampigia simu nikamwambia mimi nimepewa ruhusa. Akakuja akanikujia na nikaenda nyumbani. Sile ndawa ya hospitali na affect huyu mtoto bado. Bado kurudi kwa nyumba kukaa after 2 days. Mtoto naye akagojeka. Mimi nikarudi pia ward. Juu ya mtoto sasa. Mimi sasa niko sawa. Huyo mama akakuja kwa watoto akanikuta huko akaniuliza sasa ni nini nyingine? Nikamwambia ni mtoto sasa mgonjwa. Akaniambia hata mtoto hana shida, ni zile ndawa ulikuwa huko ward alifuruta. Lakini mtoto atasikia vizuri. Mtoto akatibiwa na mtoto sasa akakuwa kama ako sawa. Na wakati mtoto alikuwa sawa, huyu mzee nilijua tu hatuko pamoja kutoka hiyo wakati. Juu si kadi ya HNF ni yeye alikuwa na kitambulisho ilikuwa yake. Na ni lazima akuje asaini ndio tutoke hospitali. Wakati wa kupewa ruhusa, mimi nikampigia simu. Nikamwambia sasa tumepewa ruhusa. Na tunaambiwa tukifikisha kesho, pesa za ward sasa tutalipa kasi. Aliniambia wewe jipange na watu wenyu mimi sina haja na wewe. Nikamuuliza juu huna haja na mimi na ruhusa tumepewa tufanye nini? Kuna kijana nilikuwa mimi ninakaa nako. Kakijana tu sijui mama yake lakini kakijana kalikuwa tu kana surura tu mimi nikakachukua wakati nilikuwa huko kwangu. Ukae na yeye. Nikae na yeye na kalikuwa kakijana kazuri sana. Nikamwambia hebu fanye hivi, patia Karanja hiyo document ya kipande yako, duplicate ya kipande ya kitambulisho yako na HNF card akuje niletee ndio tutoke. Ako katoto ndiko kaniniletea hiyo nikaenda nikajaza vitu zote. Hata yako katoto tu kanilibeba na hiyo pikipiki yenye kalikuja nayo. Mimi nikaenda nyumbani. Kutoka mimi nitoke huko hospitali. Huyo mzee anaenda wiki mzima. Hajarudi kwa nyumba. Hataki kujua mnakula nini ama mnakunywa nini. Na akiingia tu kwa nyumba pesa yote ulikuwa umetafuta yote anaitaka. Mimi nikasema sitaruhusu moyo yangu juu ya pesa. Mimi siku moja niliketi chini
na huyo msichana wangu alikuwa mkubwa, alikuwa grade 7, alikuwa standard 7 kwa sayo hakukuwa grades. Nikamwambia mimi sasa ujue mimi nitaenda. Na nikamwambia mama yake, wazazi wake wote nikawaambia. Wakijua mzee? Nikawaambia mimi sasa nitaenda, wakaniuliza ni nini, nikawaelezea. Mimi siku moja niliamka asubuhi, nikafua nguo, nikafagia nyumba, nikaosha nyumba, nikafanya kitu yoyote. Lakini kitu 6 mimi nilitafuta pikipiki, nikachukua, mimi nilibeba tu kitanda moja juu ya kulalisha watoto. Mzee hakuwa ameenda hiyo kuzurura yake? Mimi nikabeba kitanda moja, nikabeba meko moja, nikabeba tu sufuria ya kupikia na braketi moja. Mimi nikaenda nikakoboa nyumba. Na mtoto? Wa 6 months. Na pia huyo mwingine? Wote, mimi sikuacha hata mmoja. Mimi nilibeba watoto wote. Nikaenda, nikatafuta kanyumba na nikapata kanyumba ka 12. Nikaingia hako kanyumba. Kutoka hapo, nikaanza maisha yangu mimi na watoto wangu. Naenda kibarua, kitu yenye napata, nakuja napatia watoto wanakula. Lakini huyu wa 7 alikatalia kwao. Akasema yeye hataki, haendi, atakaa huko kwa baba yake. Nikamwambia sawa, weka. Lakini dakika mwisho tu mtoto alinifuata. Juu huyu mama walikuwa amekaa na yeye, alimguide, haezi tafutia mtoto wa mwanamke mwingine. Sasa mtoto na yeye akanifuata. Si mtoto ameenda anaenda class 8. Hiyo skuru si ilikuwa hiyo wakati si shule ilikuwa hailipwi. Huyo mtoto sasa akang'ang'ana hiyo grade 8 akaimaliza. Sasa sikuenda form 1, tulikuwa na account tulifungua kwa huyo mtoto na huyo mzee. Yeye alikuwa anajua pini zake 2 na mimi pini 2. Ya kuenda kutoa pesa. Lakini yeye alininyang'anya, aliiba kitambulisho yangu kabla sijajua. Akaenda huko na ile nini inapeangwa huko hospitali wakati nilikuwa nimerashwa. Akawaandanganya mimi niko kwa ward na niko ICU, kwa hivyo wamruhusu atoe pesa ndio manake aende anitoe huko hospitali. Hiyo pesa alitoa yote, ilikuwa 70k. Si mtoto amemaliza grade 8, standard 8. Nikamwambia mtoto, hebu enda kwa baba yako. Uende umwambie. Juu huyo mtoto alikuwa anatuambia mimi sitasomea nitaenda boarding. Mwambie ile pesa akuje twende tutoe ndio tukupeleke hospitali, tukupeleke shuleni. Mtoto alienda akamwambia akunje aniambie pesa alitoa kitambo na alikula. Mimi nikaenda baka huko nikakuta hiyo ni ukweli. Kwa hivyo huyo mtoto hakusoma. Hiyo masomo yake ilifika tu hapo. Mimi nikaona alikuwa mpata marks ngapi? Hata siwezi kukumbuka. Lakini alikuwa amejaribu. Yake ikaishia hapo. Haya, kutoka hapo sasa mimi nikaona nikaongea na brother yake. Nikamwambia ile story yote brother yake amefanya. Akaniambia usijali, uliza huyo mtoto kama atakubali kwenda course. Tumpeleke course mimi na wewe utafute tu pesa kidogo na mimi kidogo, tupeleke huyo mtoto course ndio tuone kama atajisikia kitu. Mimi nikaongea na mtoto wangu akaniambia, lakini unajua roho yake ilikuwa aende shule. Akamwambia, akaulizwa na huyo brother yake, utaenda shule nini, salon nini gani, course gani? Akasema ataenda salon. Akaniambia wewe enda utafute mahali kwenye tutalipiswa pesa kidogo. Mimi nikaenda nikatafuta mahali. Huyo mama akasema katalilipisha 10,000. Mimi nikampigia simu huyo brother yake. Nikamwambia amesema atalipisha 10,000. Mtoto tukampeleka. Si pesa bado silikosa. Alienda wiki 2-3. Pesa mimi nikakosa. Huyo mtoto akakaa hivyo. Kutoka hapo sasa sinawalea tu hawa wengine. Aka kijana kalikuwa kanasomea shule inaitwa Blessed. Mimi nikatoa huyo mtoto huko. Juu niliona mimi sitaweza kulipa hiyo shule. Nikatoa mtoto nikamrudisha public. Nikang'ang'ana tu na maisha. Mpaka sasa watoto wakakuwa tu nawalisha, nalipa renti, lakini tu ni kung'ang'ana kwenda kibarua. Na sasa ile mimi nang'ang'ana, huyu mzee na yeye kwanza ameanza furugo. Kunifuata, sijui watoto wangu hawatalewa na wanaume wengine.
sijui nini, mimi nitachukua watoto wangu, na mimi sikuwa nikubali nipatie watoto. Ulikuwa na mwanaume mwingine? Hapana. Sikuwa na mwanaume. Mimi tamaa ya wanaume iliishia hapo hapo. Yeye alikuwa anafikiria tu mambo zake. Alikuwa anafikiria mambo zake. Juu nilikuwa naona sasa ukipatana na mwanamume mwingine atakufanyia kenye huyo amenifanyia. Mimi nikaachana na mambo ya wanaume. Sasa nikang'ang'ana na watoto wangu. Sasa huyu kijana si bado anakuwa. Sasa alikuwa grade 8. Saa hii alikuwa grade 8. Na sasa si anaenda grade 9. Sasa huyu mtoto alikuwa anataka aende atailiwe. Kutoka hiyo wakati nilitoka huko, huyu baba hajui watoto wanakulanga nini ama wanakunywanga nini. Mimi nilimpeleka kwa chifu huko mara 2. Au anashughulikia watoto school fees. Alikataa kabisa. Kabisa alikataa kuwalipia school fees kabisa. Na mimi nikaambia Mungu, wewe Mungu juu ni wewe unanipea hawa watoto na ulikuwa unajua nitawalea peke yangu. Nipe nguvu wa kulea watoto. Lakini sometimes mimi nafikanga mahali naona kama nijitoe moyo juu sasa maisha inakuwa imenigeuka. Hii ni nyumba inataka kulipwa. Hawa ni watoto wanataka wakule wakunywe. Yani unaona uko na challenges mingi, kazi hakuna, unaenda kibarua. Sasa huyo mtoto akataka kwenda kutahiriwa. Huyo kijana. Sasa mimi nikajipanga. Nikajipanga kivyangu. Juu si alikataa mambo ya huyu mtoto kutahiriwa sijui nini. Mimi nikajipanga kivyangu. Nikaambia mtoto usijali, mambo yote itakuwa sawa. Mimi alikataa mtoto asitahiriwe. Amekubali lakini amesema hana pesa. Hana pesa. Hana kitu yoyote. Mimi sasa nikajiweka kwa hiyo kiatu. Mzee aliharibu pesa ya biashara yote ya kufanya kitu nayo. Sasa hii anaenda kibarua. Akipata apate. Anakipata kitu labda sasa aende kibarua. Mimi nilijiangalia nikaona sina mbele sina nyuma. Wazazi wangu wenye nahesabiwa wanisaidia hata wao hawana kitu. Mimi niliingia kwa nyumba yangu. Nilikuwa nimeingia chama ya wamama. Na in fact mimi nilinunua kiti na nikakiongeleshea. Nikasema juu sitaweza kuweka hii pesa kwa mfuko iwe pesa. Nitanunua kitu niweke kwa nyumba. Hiyo wakati ikifika nikose pesa nitashika hiyo kitu nitoe ndio niende niushe nipate pesa. Na ndio nilienda nikanunua kiti wakati nilipewa hiyo pesa ya chama. Nikaenda nikanunua kiti nikakiweka kwa nyumba. Nikaambia Mungu wakati mimi nitakuwa nimefika mwisho juu ya huyu mtoto nitakuja niuse hii kiti ndio huyu mtoto aende afanyiwe mambo yenye inatakikana. Hiyo wakati si ilifika. Mimi niliuza kiti yangu. Niliusia hata mtu wa blot. Nikamwambia. Akaniambia nataka kununua kiti. Nikamwambia niko na kiti fulani nataka kuuza. Na akakubali. Nikamuuzia kiti. Nikapanga hiyo siku. Mtoto akaenda akatahiriwa. Na akatahiriwa. Na saizi mtoto amepona. Nikajua hiyo kiwango hiyo nimepita. Lakini kitu yenye ni sahi tunaongea na wewe. Kitu mimi inanipea stress. Sasa huyu mtoto anataka kusoma. Mimi mwenyewe sina pesa. Sina mbele sina nyuma. Yule msichana alifaulu? Ule msichana sasa tu anang'ang'ana tu anaenda vibarua kwenye anapata anaona. Akiona kibarua anaenda. Akiona kibarua anaenda. Sasa huyu mtoto anataka asome. Mimi sina pesa. Sina mbele sina nyuma. Vile umetueleza. Na niko na mwingine sasa haka kandogo nilitoka nako kakiwa na miezi 6. Na yeye ako grade 3 huyo. Grade 3. Ako grade 3. Sasa wewe hujawahi fanya kazi zingine, uliingia tu kwa ndoa hiyo ya mapema. Ukafanyako kazi ya klabu nini, hujaajiriwa mahali? Mimi nimeajiriwa klabu ndio sasa naendea. Sasa hii ndio unafanya bado kwa klabu? Sasa hii siko huko kwa klabu. Lakini kama miezi 2-3 hivi nilikuwa nimeenda nikaajiriwa kazi ya klabu juu sasa Radroad kwenye nilikuwa nimekaa nyumba alikuwa amenipea notice na akanipea atanifungia nyumba. Ndio ukatafuta hiyo kazi. Sasa nikaona mimi sasa kibarua hakuna, unatafuta kibarua upati. Kweli. Mimi nikaenda nikaajiriwa kazi ya klabu. Wacha nikwambie watu wanarusanga klabu wanakuanga Mungu awabariki sana na wapeni neema nyingine kali. Wamekufanyia nini?
Wakati mimi nilienda huko nikaajiriwa huko kilabu, nilikuwa nimeajiriwa huko mahali kunaitwa Kadogo. Niliajiriwa mostly 2 months to 4 months. Nikaenda, huyo mama akanipea kazi. Unapewa pambo, unapewa mtungi wa keki. Unaambiwa pesa zenye utapeana. Hiyo pesa ikikosekana, ujue mshahara yako hauna. Nilipitia challenges mingi sana huko. Unatuswa na wanaume, wanakuita maraya, wanakutusi, unajiringa nini. Wewe huko unajipeana kwa wanaume? Mimi nilikataa. Hebu niongee ukweli mbele ya kamera. Mimi wakati huyo kijana alinifanyia hiyo madhara yenye alinifanyia, na ni yeye alikuwa wa kwanza kunijua kwa mwili yangu. Mimi nilichukia wanaume kabisa. Mimi hata sijui mapenzi ni nini. Ilikubo. Ilinibo kabisa juu ya ile mambo alinipitia. Sawa mama. Sasa hiyo ndio maisha yako. Na tunaona ni mwanamke ambaye anajikakamua. Ila tu ni setback ya wanaume. Hatusemi wanaume wote ni wabaya. Lakini story yako na zingine ambazo tumesikia zinatuambia kwamba ni vigumu sana kupata mtu ambaye mko na maono moja, si ndio? Ukweli. Ni vigumu sana kupata mtu ambaye mna share vision. Ni ngumu sana. Na wewe kimekuramba, lakini Mungu atakusaidia. Hujui mipango ya Mungu, si ndio? Kweli. Pengine imekaa miaka mingapi tangu mzee muachane na mzee vile unasema? Sasa tunaenda 7 years. 7 years. Hujawahi kabisa onana na mwanaume? Ukweli ya Mungu. Unasema wakikukujia wewe unakataa? Mimi nakataa juu naona utaenda na mtu na umpende. Na akupea mapenzi na wewe umpe mapenzi. Kweli. Then dakika ya mwisho akuache ukiwa umehang. Na una manage aje joto za mwili? Hata sinanga juu ya stress. Hiyo kitu hata ikinikujia na niko na stress kama saa unafikiria saa hii sina kitu ya kupea watoto. Miaka 7 joto za mwili hazijakusumbua? Inanisumbua tu lakini mimi inanisumbua tu. Lakini mimi naogopa. Miaka 7 yote hata kuna mtu umesema kuna kina Jona wanakujanga mama wanakuja na ni wengi. Na wewe uko na hii joto. Wanakuja na ni wengi. Hata wengine wananisumbua tu na simu. Mbona uwapatii? Mimi spedangi. Mimi niliona kitu ilinijua moyo kabisa. Sawa. Sasa mama, hizi shida umepitia, umesema mto hii ndio endaka naende shule. Mtu leo amesikia story yako. Angependa kusaidia. Atakupata kwa nambari gani ya simu? Namba yangu ya simu ni 0723 043 609. 609. Majina inaleta? Inaleta Purity Mwangi. Purity Mwangi. Asante sana kushare story yako na sisi. Na tuna imani ya kwamba watu watasikia story yako na watajitolea pia kusaidia, si ndio? Asante sana. Mungu akubariki. Mimi ningependa nikimalizia kungekuwa na mtu ameshare story yangu aione. Kuwe na mtu tu anaweza nisaidia. Hata nikipata tu pesa kidogo niweke kakazi. Niache kustruggle ati nisipoenda kibarua mimi siwezi kula. Nipate kabiashara, kabiashara kadogo naweza fanya, nipate pesa ya kulipia watoto shule, nipate pesa ya rent. Hiyo kitu ingenifurahisha. Kweli. Mungu atakusaidia. Maneno yako yote yatajibiwa, si ndio? Ninataka nikutakie kila la heri. Asante sana. Haya.